Halo Tanzania, kauli mbiu yetu ni Tanzania, tusimame pamoja, tuijenge pamoja. Kwa nini kauli mbiu hiyo? Kwa sababu Tanzania ni yetu wote. Tanzania ni urithi wetu. Tanzania sio mali ya mtu mmoja na wala sio mali ya chama kimoja. Hapana, ni ya wote. Siku nzuri ya leo imempendeza Mungu. Tutakwenda kutafakari maneno ya Mungu kutoka katika kitabu kitakatifu Biblia. Kitabu kitakatifu Biblia. Tutasoma kitabu cha Esta sura ya 4 na mstari ule tutasoma mstari wa 12 au mlango wa 12 na mistari ya chini ambayo inafuata. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu na kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Nitafafanua kidogo. Mstari wa 14 anasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaya kama wewe hukuijia ufalme wa ajili ya wakati kama huo? Mstari wa 15 anasema, basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Hapa tunaona ulikuwa umetolewa waraka. Ukisoma mistari ya kwanza kitabu cha Esta, hata kama ukipendi, Biblia ni yando kila kitu. Kama siasa ipo katika Biblia. Kwa ninawashangaa hata wanasiasa, sijui mambo sijui ya siasa, usiweke mambo ya dini, usiweke kwenye siasa. Mimi naona hao bado hawajafiti, bado ni wachanga kisiasa. Ukitaka siasa ipo katika Biblia. Ukitaka utawala bora upo katika Biblia. Kwa nashangaa, sijui hata makanisani kwamba ni roho ndo zinatoka zinaenda kanisani. Si wananchi hao, ni wananchi hao ndio wanakwenda kanisani. Na wananchi hao ndio wanakuja, ndio wananchi ambao mnawaongoza, ndio wa Tanzania. Sawa? Sijui ni roho, hapana. Kwa hiyo siasa hata zikiwepo makanisani ni sahihi. Maana ukitaka siasa, njoo tulia kwenye Biblia. Biblia inafundisha siasa. Na hata kama ujui, basi uje tukuweke darasani. Kwa hiyo Biblia imebeba kila kitu. Maarifa yote yapo katika Biblia. Kwa hiyo upenda kusoma Biblia. Ili hapo nilikuwa najaribu kuwajibu baadhi ya viongozi tu wamelewa tu kodi za wananchi, wamekula wamevimbewa kodi za wananchi, ndio napelekea sasa hivyo hata kuona hata kwamba wao siweke makanisani nini. Hapana, hicho kitu hakipo, hatutakikubali kama Watanzania. Kikubwa ni hapa tulikuwa tunaona ni ulitokea waraka. Esta alileta kigugumizi, akasema hata utakapo nyamaza, msaada utatoka kwa namna nyingine.
Na hapo tunaweza kusema kwamba sisi Watanzania kwa namna moja au nyingine, Watanzania tumeishi katika nchi yetu ya Tanzania, tunasema amani. Hatuna amani, tuna utulivu tu. Tungekuwa na amani katika taifa letu la Tanzania, watu wasingekuwa na uwawa, wanapigwa na tekwa. Mtu hadi mpo katika, labda unaweza kusema mahakama ni sehemu salama, unaweza kwenda sehemu unapigwa kama mbwa koko. Utasema tuna amani? Hatuna amani, tuna utulivu tu ambayo Yesu tu ametupa, ametushikizia tu. Nilikuwa nasema hivi, inatupasa sasa kwa mistari hii kitabu cha Esta, hata kama mtu unajua ukweli, lazima useme ili taifa tupone. Maana hatuna pa kukimbilia. Ukweli unaujua kwa namna moja au nyingine, lazima tuingie useme ukweli, Bwana ni 1 2 3. Au akiona kama haiwezekani, Biblia hapa ikafanyaje? Ikatoa ufafanuzi. Hatumeshindwa. Tunaona kama kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya dola, ukisema wende polisi ndio mnaleta kidogo, mnapigwa nusu ya kuuawa. Hatuna hata imani na vyombo vyetu vya ulinzi, inakuwa ni changamoto. Unapigwa nusu ya kuuawa. Kitu ungesema labda ndio inge wa protect, ingewalinda wananchi, lakini wananchi tunaonekana kama ni mbwa koko tu. Tunaonekana kama ni hatufai. Hakuna usawa. Lakini jambo jingine hapa, ukisuka mistari ya chini, tunaona Esta akatoa ushauri kwamba watu waingie katika kumwomba Mungu, ili tumwombe Mungu tuweze kuvuka salama. Ndio hivyo sasa, hata kama ndio hivyo, hata kama ndio hivyo, mtu anakuja kutoa ushauri, ndio huyu anapigwa nyundo, anakufa, wanamuua. Sasa sisi kimbilio letu wa Tanzania, tumkimbilie Mungu tu. Hatuna namna. Hata ukisema twende katika vyombo vya dola, hakuna msaada. Bila kusema uongo, hakuna msaada. Yani Tanzania kwa sasa hatuna kimbilio zaidi la kumkimbilia Mungu. Tupaze sauti, tuingie kufunga na kuomba, tumwombe Mungu. Mungu anajibu, maana anasema kama wale waliotaka kujenga mnara wa Babeli walikusanyana, wakawa kwa lugha moja, wakapatana, wakasema tujenge mnara. Akasema hao watu wamepatana, na watu wakipatana hakuna wa kuweza kuwazuia. Na kama taifa la Tanzania tukisimama, tukipatana, tuseme sasa hatuna msaada, hatuna kimbilio, tumkimbilie Mungu. Mungu hashindwi jamani. Mungu sio athumani. Mungu sio mwanadamu, atatujibu. Tusimame, tuingie katika maombi. Kama Tanzania tuliweza kuingia katika maombi, dunia ikanusulishwa na korona. Huyo Mungu hajabadilika. Hakika Mungu wa kweli yupo Tanzania, hajabadilika. Hajabadilika, bado uwezo wake ni ule ule. Kwa hiyo tukizembea katika maombi, tutapita katika mazito haya. Hivi vyote vinavyoendelea nili tuingie katika maombi, kwamba Bwana atunusulishe, kwamba Yesu atunusulishe, basi akaka utulivu kaendelee. Maana amani hakuna. Tungekuwa tuna amani, ndugu zetu wasingekuwa natekwa, matukio haya ya ajabu ajabu asingekuwa natekwa, watu kupotea. Ndio hivi, umekosoa, umeambia serikali kidogo, mara umetekwa, sijui umefanyaje, makanisa yamefungwa. Isingekuwepo. Ingekuwa tuna amani, hayo yote asingekuwepo. Ndio utulivu tu ambao Yesu ametushikisha. Kwa hiyo ombi langu ni hilo, ni ukitaka vizuri, soma Biblia. Kwa Biblia imesheheni kila kitu, mtu asikufiche, mtu asikudanganye. Na hata hii mistari hii wa Esta sura ya 4 mstari wa 12, hii mistari ilikuwa inatuhusu taifa letu la Tanzania kuweza kusimama kama taifa letu, ili tuweze kuona taifa letu linanusurika. Mungu awabariki sana hata kwa tafakari hii fupi, na tuzidi kuliombea taifa letu kwamba Mungu
azidi kutushika mkono, kwamba Bwana atushike mkono hata pale tulipokuwa kama taifa tumekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu atushike mkono. Mungu aibariki Tanzania. Mungu dumisha utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Amen.